Sana salam na rehma ni amani ya Mwenyezi Mungu ni mwendeleo mfundi watu assalamu alaykum assalamu alaykum utukufu wao arjundo alimji mtukufu wa funga usiku leo inu ebaliza hobi yahunu hidi kwa zifundi ni mafundi wa madao alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa tukufu wa amari wa unena washe mji ni fuhele kundi la he daula hatu na na magamana daula maulama sidao pia Shawenji uharumao wa kusudi wa jewa one umji wa funga baada mwanaha uharumumza lihaneho ya fanya itendavo koso shakosa shito udungana no mji, shito udungana no komori, shito udungana ledini hosi kitufoba wema ulama waka utekeleza fungula dawa na ukawaje wakozeona o waradiwa umedua wanasuhie manamsha hatuoi Mwenyezi Mungu amnike ilhamu ya ureje yo harumoma ndi mwema ukondo ya zalanuo ya juhanuo hata ya jia wasili harumatinda mana shino hukena manadamu ya ukosa manali halimtume ya hamba kundugani adamu khatwa wa khairu lkhatwa ina atawabuni utume hamba ina manadamu ya ukosa nekairi ya huwa kosa ndi ya rudi ya unaukahafa nyanai ya rejeo harumazinje kilingabu kama ulema wafanya idamu wanza ukumuru baki wanza malezime mabaki wanza idaula wike haruma amani wanza enasio ya kumori idori thiwa hawababa na wazazi na wabae na wajomba abo unumsida mziro sinduka uwa dinibahi shahatu huna adama tena gorejeo dingoni renge mide kina haruma wanawa hema fundi raka utanganyasine mafundi waturi ije waharuma usikitifuwa rodiri wambeduwa imana uo ya rejeo haruma njia njema kamwa wenze na izondo matamani mahu hauka wandwa hedawa sindo ude ya yafanya nai cha wandwa hedawa ruumba dua nduna sihi hata yafanya nai yardi ya je yafanyendo ya rejeo we mahai yonde zari de hahunu rasire mafundu watu kamwa wenze na ngaro mbo Mwenyezi Mungu alikubalie dua ya dumisho we na wahomu jibokondo rilo unu wafunga uharumwe na lezi ya hao na uwabasibira awabasibira ba Mwenyezi Mungu awanikane amazinja awanika makadhi awanika dhamana za daula awanika wana leo wasomao huno hauhifadhi Qur'an no wo mwana mahun wenge kawa jawa katiba fanya mtihani hamanda huno kanzo wake nasibira watipaeze roho cha wake juma uomba dua na urongo wando na unasihindo emana woi hatardia reje na jia kayo haruma yesafi ya hatu ya kikomori na dini na mila na mje kamwa fundi namna rasulullah ni jongoza wa kumori wabaki surtout kumori wa jonga wenze hani martaba zaki Zaki zungwa kenza inza kiatu, wanamna jiri sada jwa besha ndo lobo ndesu. Erisalangi yonzi ma haruma zinji, namke ala hadhar. Rowa rengo wana watitu wa wabehu ulaya, rowa zao wana ulaya namke ala hadhar. Haukaya, gamjua ukaya, mana uzalwa haruma hawa, na ardi, na sharia, na mipango, na mwendo, na misomo, na likoli. Zitonda zila zamzaya zamju huu, abonge haruma khatari inji. Sha alhamdulillah sito doma biyana ukaya emba naina wakati wanao yondo baraka akhere venge Mwenyezi Mungu ngarjohum na sin haruma zenya katizi jao changara mbo Mwenyezi Mungu mzingarendo wae Mwenyezi Mungu ajo ni katofike kambale marhaba funda ukaza kifu ze media bali na balika warengeza ndongo hala lingwa zipiblie omnofu hazo sinde kine riko zao nane mafundi wana sihio wakati wamba umirongo mijiro karti uona ukayo lehali ya lazimu wafanye rijuanza warongo wendo wambe mirongo nema watawe uchamfu na tabiambi na urajisa lepotu hana mnabo kwa kalitu ujisa wako mori wanishi yao wanasihi rudiri umobeze duwa ema na weyari jayu ya jake ena seka mwabeti marhaba fudu wa tisedi halu wa shukra